kupata ilani ya kwamba anastahili kupatikana kwenye ofisi ya county commissioner. So tuliandamana na yeye, tulipofika pale county commissioner mwenyewe hakuwa na jambo lolote la kuanza kuuliza maswali, kwa sababu aliita askari wa DCI. Wakati aliita askari wa DCI, sisi tulisimama pale tuongoje tusikize ni nini wanahitaji. Kufika pale wanamwambia ya kwamba mheshimiwa jana alielekea kwenye ofisi ya mwakilishi wa county women rep ya Kisii, na kufika pale ati aliweza kubomoa ukuta, ambapo tuliweza kupata hatuna ushahidi. Tulipofika hapa kotini, tulipofika mahakamani wenyewe, chenye mimi ningependa kusema ama kuongea saizi, huyu bwana OSPD na county commissioner bwana Kibet wajue ya kwamba hapa ni Kisii. Kisii hakuna kucheza na siasa. Wewe umetumwa hapa kufanyia wananchi kazi, kuachana kuingia maneno ya wanasiasa, kwa sababu yote ile imetekeleza ambayo mheshimiwa Gaudensha amekuja kushikwa hapa ati ya kwamba alienda kubomoa, wewe una ushahidi wa kutosha, kwa sababu mara ya kwanza ile charge sheet inaonyesha ya kwamba county ya Kisii ndiyo inalalamika. Nani anastahili kulalamika kwa niaba ya county ya Kisii ambaye ni katibu mkuu wa county, bwana county secretary? Bwana county secretary hana taarifa yoyote. Sasa mlalamishi ndio tunataka kujua kwenye hii kesi ni nani, na wawe tayari ya kwamba tutakapofanya uchunguzi ya kutosha watakuwa tayari kuwajibika, na tuweze kujua ni kwa nini bwana county commissioner ameanza kuingia na maneno ya siasa hapa. Yeye amekuja kufanya kazi, akianza kuingia ya kwamba ameanza kucheza na wanasiasa, hiyo itakuwa mbaya sana. Wacha afanyie watu kazi kwa haki. Asante.